Hello. Hello. Yeah. Hi. Hi. Pia mimi ni singizi imepotea, had a nightmare, so nimeamka. Joining you. Na una hujaolewa? Yeah? Hauna bwana? Hapana. Haya, Yeah. sawa. Kama kuna jinsi tunatumia kwa WhatsApp, sema shida yako. Yeah? Shida yako ni nini? My biggest problem sahii, school fees. Unasoma shule gani? MIBS Technical College. Wapi paybill ya shule? 800, 300. Unadaiwa pesa ngapi? Yeah? Unadaiwa pesa ngapi? 12,000. Aya, 800 moja paybill ya shule ni 800 600 eh? 300. Hebu haraka haraka unasema? 800, 300. 800 300 Yeah. account. Hiyo ni till oh, baby, ako ni 11 11 56 56 56 51 56 59 11 56 51. 11 56 51 yes. Yeah. Nibs ni Nibs shule. Yeah. Unasema unadaiwa 12,000. Yeah. Unadaiwa 12,000. Yes. Aya, nimekulipia. Asante sana. God bless Na you. uongeze bidii kwa shule. Yeah, thank you so much. God bless you. Sawa. Bye. Aya, wacha nishike ya mtu mwingine. Halo. Hello, habari yako mheshimiwa? Mzuri. Mimi niko na tu shida ya rent last month. Wewe unaongea na sauti mzuri, uwezi kosa bwana ama boyfriend ya kukulipia rent. Saba shida ingine. Hakuna haja mtafute company bure. Rent ni pesa ngapi? Nalipa ile 6,000 bed pita. Hadi 9,000. Sita. Sita. Wacha mimi nikulipie nusu alafu utafute boyfriend akulipie wengine. Wewe huwezi kuwa na sauti nyororo namna hiyo alafu watu una boyfriend na kulipia. Wacha kipindi bana, nipe namba yako nikusaidie na ile nitaweza. Wakenya wale wanataka 0707 208 208 314. Aya, ndio hiyo. Unaitwa Ashley? Aya, nimejaribu ile naweza. Hiyo ingine utahasol hasol, si ndio? Pole. Halo? Halo? Mkubwa. Ya, sema haraka haraka. Mimi niko na shida kidogo. Nataka unisaidie. Fea kwenda wapi? Niko na kura, nataka kwenda Mumias kesho asubuhi. Ni pesa ngapi fare kutoka Nakuru mpaka Mumias? 2,000 inatosha. Hapana, haiwezi kuwa 2,000 pia. Fare kutoka Mumias mpaka Nakuru. Fare Mumias, Nakuru, Mumias, D4, ni fu Nakuru, Mumias, hiyo ni 500, 600. Sema ya kukula njiani, hata nikutumia saa moja. Nipe namba yako. 0748 0748 21 21 76 76 56. Ngoja, unaitwa Hussein Ahmed? Nini nimekutumia hapo, Hussein Ahmed? Asante sana kubwa. Dan, nakubariki. Imekuja, wacha nisaidie Mkenya mwingine. Wewe lala, tafuta usingizi, tafuta usingizi. Naitwa John. Yes, John. Niko upande wa Kikuyu. Yes, Kikuyu ni Kenya, usijali. Sototo wako mkubwa sana. Come to the point. Kama iko mambo ingine utatuma kwa WhatsApp, nitakureply baadaye. Kuja kwa... Okay, shukrani. Come to the point. So, mimi nataka tu support kidogo ya share transport ya kunifikisha kazini Monday. Nitashukuru na utabarikiwa, nitakuweka kwa maombi yangu asubuhi nikienda kwenye mass. Hebu nipatie namba, mimi naweka amount kwanza badala ya namba. Nipe namba. 0725 0725 08 08 10 10 39 39 eh? Barikiwa sana ya.
Unaitwa John Teka. John Teka ya. Aya, sawa sawa, Barikiwa. imekuja Asante na sana. sawa. Okay, usiku mwema. Okay. Hello. Yeah. Naitwa Brenda. Hey Brenda. Sema Brenda. Niko poa. Nakusaidiaje? Naitwa GV Sadaka. Brenda, kwa sadaka haya na kutumia. Unaenda kanisa gani? Aya, nipatie namba yako haraka haraka ndio nisaidie mtu mwingine tena. Ngoja, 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 ngoja. 0799 881 881. 125. Aya, sadaka nimekutumia kidogo kidogo, ukunywa chai alafu ingine ni sadaka na kutumia hapo. Brenda, unaitwa Brenda? Haya, Brenda Kibet. Ndio hiyo imekuja. Acha watu waone pin namba yangu, acha niweke fingerprint. Ndio hiyo. Haya, sawa, acha nisaidie mtu mwingine kama kuna kitu. Halo? Yes, kafana. Yeah, yeah. Habari ya leo? Former governor, swali nini walinitoa? Usijali, Mungu yuko na wewe. Asante. Usijali. Kila kitu huwa inatendeka na sababu. Asante sana. Wewe ni mtu wa watu. Mungu anakuona, usijali, atakupigania. Asante sana. Mimi naitwa mtu akawaambilianga. Sasa hata mimi ile kitu nataka tu nisaidie kwa school sisi. Mtoto anasoma Matu Memorial Girls. Matu, kwenye Kapala zika 7K. Uko na pay bill ya shule? Uko na pay bill namba ya shule? Anipatie. Sawa, kidogo dunia usikate kidogo tu. Harakisha, watu ni wengi. Najua. Haya. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Pipi ya shule. Pipi. Pipi ya shule ni? 52. 52. 21, 23. 21, 23. Aya, unasema unadaiwa kwa nini? Inasema lipa karo KCB. Okay, sawa, hii ni sawa, pay bill ya shule. Haya, unasema ni pesa ngapi? Ni 7000. Haya, mimi nakusaidia na nusu, sababu nasaidia Wakenya wengi na kutumia na lipa 35. Asante sana. Ngoja ngoja ngoja, nimefanya makosa, wacha nirudi nyuma. Sikukuitisha account, nataki kutumia uongo, just wait, wacha nirudi nyuma tena. Sasa nipe account, pay bill ishaweka, nipe account sasa. Account ni 11, no. Account ya kulipa ni 34700. Yes, 34700. K. Nika K. Aya, sasa ngoja. Ni number ni 5491. Ngoja. Pay bill number ni? Pay bill umeniambia, pay bill ni 522123. Alafu account ni 34700K. Sasa nakulipia nusu ambayo ni 35. Tunadaiwa 7000, nimetuma 35. Alafu ndio hiyo. Alafu sasa naweka pin namba yangu, ni fingerprint ya kidole. Then imeenda. Asante sana. Sawa. Barikiwa sana mtu wa Mungu. Karibu. Asante sana. Mungu ako na wewe. Usijali kabisa. Asante. Hello. Mambo. Poa. Ani Sonko. Eh. Na jaribu kupiga namba yako. Kuja to the point, wacha story mingi. Kama kuna story mingi utanitumia WhatsApp baadaye. Ah, nilikuwa nataka kupiga kwa school fees kama mtu huyu. Anasoma shule gani? Anasoma Jeriko, Papa Jeriko. Na wewe unafanya kazi gani? Mimi nafanyanga online. Na kwa nini unashindwa kulipa fees kama unafanyanga online? Ni venye imekuwa mingi na tena nilikuwa na hali mbaya shule. Na kwa nini una kulala ovyo ovyo, unazaa haraka haraka kama hujapata kazi? Ni venye imekuwa ngumu. Ah, nipe pay bill ya shule. Yes. Wapi pay bill ya shule?
ile ya shule. Eh. Ni 15. Baby la my buy goods. Till number. Abana hakuna till number. Ispo okay. Ispotoa till number sasa ispotoa jina shule sita lipa nita cancel. Haya, till number ya sawa sema. Niko kwa till number sema. Ispo nipatia jina shule na reverse na cancel sema. Haya, nipatie namba. Nipatie namba. Eh? 15. Ehe. 62. 62, ehe. 97. Na usiye. Ndiyo hiyo. Haya. Ndiyo itatua nini? Lorenzo. Hapana, hii metuwa jina ya mtu bana. Wewe acha. Sawa, inatoa jina ya mtu achana na hiyo. Nitakuandikia check kesho. Tuma details zako. Nitakuandikia check kesho. Hii inatoa haitoi jina ya shule, inatoa jina ya mtu. Ilikuwa ni 8K. Ha? 8K. Niko nayo, naweza kukusaidia lakini sasa haitoi shule, haitoi jina ya shule. Mimi nataka kulipa shule direct. Hawana pay bill shule. Yes. Aya, nitumie message kwa WhatsApp, nitakuandikia check uchukue Monday ya kampuni. Okay. Bahati mbaya mimi na deal na shule direct. Hii ni sasa cancel. Pole pole, lakini nitakusaidia ukileta jina ya shule. Inaitwaje shule kwanza? Yes. Shule inaitwaje? Jericho Baptist. Lakini sasa unajua hii haitoi Jericho Baptist, inatoa mambo tofauti. Mama. Oh, wow. Mambo. Oh, wow. Mbona ulali? Una mzee? Hakuna. Hakuna mzee kwa kitanda? Hakuna. Haya, sema basi, nimeshika simu. Simu ni mingi, ndio nisikie watu wengine. Ongea. Haya. Unatakaje? Kakitu. Haya, sasa vile. Haya, wacha niende kwa M-Pesa tu saa. Wacha niende kwa M-Pesa tu saa hii, saa hii. Ndio hiyo, naenda kutumia message hapo. M-Pesa ndio hiyo. Ngoja nizungushe kamera. Unajua watu wanaona kama ni kipindi throughout. Kamera ndio hiyo. Hebu yeah. Namba yako? Ngoja send money, yes. Number 07 29 031 401. Yeah. Aya, unaitwa nani? Caroline Hinga. Yeah? Yes. Aya, niko chini sana, nimekutumia 1000. But ndio imekuja send. Alafu ndakutumia hiyo message saizi kwa simu yako. Sawa, kwa heri. Wacha nishike simu ya mtu mwingine.